natembea. Sikia. Unataka isikie. Ngoja nitafanya hivi. Ala, ni kama tunatembea. Alafu tukaka tunaweza tunacheka. Kuja. Kujeni. It looks fake, lakini it's real. It's real. Kuja. Kase, kama utaki kupigia kitendo. Natembea nikienda. Ama ni aje majama? Wewe unakataa. Wewe unakataa, si ndio? Eh. Picha wewe unakataa. Sana wewe guy.